Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nihano studio ya Kumbusa TV. Kwa majina kamili ni bibi Hamadi Sumani Mahaba ni Manyika ni jina mpya mzee Tumbala Kutwike. Inshallah na mnyango yani kanikawira hadodo na chi yani karibu yani naye nengire hano naye hana mada ndodo yani chakunga chisimwire inshallah. Gaupani nasu inshallah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio. Hai vipi? Naona kunongoeraba kidogo. Ah, mashaallah yani. Naona kukawaba kidogo vipi? Kuna hiyo maeneo kazi. Kazi sio kumanya. Shughuli zigeuka kwamba hana na haja. Karibuni, karibu. Asante nashukuru. Watambulishe yani wasinyaji na watengenezaji wa Kumbusa TV inshallah. Asante sana. And assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa zina. Nimi mhogo uchachu and almarufu chisuse. Kwa hiyo ni kwamba ngero china madaimu angachukuna chuzane mimi na mnyango hano mzee chikale hano maana chuwazee wide abidi chuzane mbuliza chizeheze. Kwa hiyo chingeni magutwi yetu chue tu au ya watu wose habarino ai habarino ni mekala vihi kwanza kabu chingira kundani kwa habari mana mdawagika. Yani mhogo gwadu, yani mie kuna mbuli hanudi kunishangaza sana. Na shindo kwele wa mbuli inu na wanuo se, au nija miyo se, au nimie tuwa kuyona. Mbuli wa mbuli kale vihi, Tumbala Kutwike na najero kweza na mbuli kuru wa wanchwe kabuli jero. Unakasinya we kabuli kadodo kadodo awantu ama awantu wao kwi atimbulio kwao unakasinya kadodo lakini never unai sono yo gabachanga chingire kwa undani ndio izama sana izama sio dunia peke yake male izama paka akhera sasa na mbulio siku male mzee ni mhogo gwadu yani nashindwa kwele mambo yani rusa kuomba rusa na taarifa sijui waelewa hapa yani kuna wanigamba kulombeza ruhusa kulombeza rusa na taarifa kwanza maana taarifa kwa taarifa ni kwamba nakuhabarisha mbuli yani umanye en kuna vino rusa na kuimanya ruhusa ni mtu ni mbuli kumbwa wilo ke kabla ya siku mbili ndatu au masama ni mashano kabla ya kujamanya chitu fulani. Okay. Hause heba chingire kwa undani mbuli zino watu wenu watama wenu wasinyaji na wategerezaji hano na wapate ilmu gani nivamu mwana togo. Oh, okay. And kwanza and labda nengira nadala ruhusa and kama hivyo unuzize na taarifa yo ni mbuli mbili tofauti. Zaje sanya zokuwa mda umwenga lakini ni mbuli mbili tofauti. Ni mbuli zikungigwa kuhigwa mda. Simbuli ya garuka ambao wakatuo zinu kihamu ngawari. Yani nagamba kwamba na kuinka tarifa. Ya deke garuka hausa vino na kuinka hausa vino na haja manika. Iyo ni tarifa. Kwamba miye na ita mahali fulani. Iyo ni taarifa. Mie naita mahali fulani. Ni taarifa hiyo. Lakini kama ni ruhusa yongigwa igaruke no makini, igaruke aidha masaa mashano kama vile nongine au siku. Au siku dimwenga jima. Whatever. Nigaruke kwamba yani hana nafasi ya kulombeza iruhusa. Ruhusa chembo kulombeza. Wangoja kwambu kwa mfano. Labda mie na mhitaji kwako. Male chaishi hamwenga, bagalusa chaishi hamwenga. Yani isoere mvere ni isoere mkazangu, isoere mkazangu. Mkazangu kama kaunga aite safari, ama arosi, ama safari, afose. Abidi asole ruksa. Kwamba mbosi wangu, mie luvi mtondo kunacha. Nanga nite kwa fulani, nalombeza rusa nite kwa fulani, ana shughuli yake. Nalombeza nite kwa fulani. Lovu, ija rusa, alombeza rusa.
Em ndani mwiru kusa. Ambo kumbuka. Umu mwiru kusa naftiake. Umu mwiru kusa. Umu mwiru kusa. Kunawa wa kuomba za rusa ambao yeba mwenye baketaya nga mwana jeshi. Evo. Ambo kuna rusa zima za kufarana nga mwana jeshi. Nezechi na chingire ku ndani. Lakini na kuinga isole jionuzize rusa yivo ikari. Na, okay. Na itarifa. Kwa hiyo ni kwamba abidi alombeze. Ama mie ni mgambi ile yeye ni mlombeze Luvi kama namna kazi za kujamani basi mkazangu mie Luvi saninga lukeni homale naita mahali fulani nonga umanye hivyo yani haja yeye na mie chenkana wakati chalombezana nafasi yeye basi nage kama ukaita Luvi mkosangu yeye maita lakini kwamba mwagulo unoshija basi zeni vile mtiluvi hamna tukutana gani hamna tikuita yani tayari chimhana kale majukumu na jamani yeye yangu jamanya miluvi hata kama si hali amanya mgosi wangu kanigambira toka ichiro numvere abidia longi naye kwamba luvi na vino na vino na vino basi mkazangu kunacha and mimi nitakwe kazi kwa hiyo mdawe nyuna bula he itari lakini wazana walisheni salama hiyo ni ruksa manyana ichiro chino mwisimwire ichiro yajika ni ruksa male mwezi mwira siku mbili haina hata labda wiki ukuiza mwezi ukuiza ni ruksa inabulo hizi siku zia wakumbushwa tu kwamba mulijana kakugambiraga kwamba luve mtondo au mchisindo haluse ani imbulija na vee inagalu kambani yani iruse ya miyongkuzi igwa na vee nago kambulija chaka haka kale wanda haka kale mabifuna makacha kachaya yake kachimala komna go mero na itakundu fulani bani gambirani leo na ni rusa au ni mro yani atumie pofuna mbavu na mwana jeshi yeza mbole mbere ah akugambira wakatuja wewe una habari fulani ana shughuli oh akugambira wewe kwamba fulani ana shughuli mimi na fosa na itakundu fulani ina maana lekera taarifa ala kera taarifa akuja taarifa wewe kwamba fulani ana shughuli ye ntari kakakale wa andaba, kesho beza ba, kato wakale sampaniza ke kagika. Yani kama ni Snapchat wa mtu wa mfali ya kale ba, kengira kale. Hausewe mpigwa tarifa tu, kwamba kuvala kunomva ile, fulani ni yana shuguli. Lakini siruhu samaye wengi wata ija ntarifa. Hausewe mia nadahaka kasolama ni ukumuga ni, nale mbulija weyo na vihi. Bulije gelu kevia waona na hagelu kevia na fami na gamba hao itemale kwanza mulije wewe hukumbwa ruksa ni je ni kukugamini yani walombezwa siku kabla ije wewe hukumbwa ruksa baba wewe wagambirwa tu fulani ana shughuli sio yeye akugambira mgosi wangu mie naita ni je mlongere chiro ni ruksa so ije yeye akutaarifu ina maana uko akuita uko kunyi shughuli sio kwamba mgosi wangu haya mie na fursa ineza mgosu wangu miena fosa tayari mwisimura kare kapla. Wenawe rukusa ija kuila vakare. Hauseni watarifio, unabari, unambwani kula kwa kazi, wangonja chikombe cha mazi, wambwiro mvere ba hee, nyumba yose itulikiza udi. Wenawe nukagwana mdani mama kere. Wambwiro nyumba itulikiza udi. Kwa kutena vini, wakamu wa mame kula ngao, mame kwefani. Ukaito wambwiro ba hee, mbwani, haa msina vifa, msina vina. Haa, tichakonyani, miyamu na itakwa fulani nene, nene ashuguli. Ije wikibuwa tarifa fulani ana shughuli lakini haukula mbeza rusa mutogole haita ule mere haita hause wewe kwa wewe yani maonia kwa vya mbze yani mhogo gwadu ndio wafahamishaba ni watamazajeo yani wasinyaji wakumbusa TV yani na wategerezaji wana kwa wewe ili misha ilmu gani kwa jambo dino mie kwanza jambo dino ki ilmu ya ya Qur'ani sana na jumla lakini na swala haraka haraka wa ndugu zetu wano wa mama zetu wana wetu sometimes wachikosea wachigefa yani wongi gwa wagaruke ni wano wenye kulava kulomeza rusa si uhezi kunga pamnyao mieluvi na itamahali si uhezi wala si kugeuka kasoro male we ni mbuli ambao hata yeye analonga agaruka apata sababu kwa Mwenyezi Mungu kwamba andikiro ajabu na sanati kwa kumsoera kwa kumgambira mgosi kwamba lovi naonga vino mgosi naye kulava ruksa kwenye cha shirikiano binadamu
tuanu binadamu tushirikiana. Kuja kuita angaka saidi ya pata ajari na sanati, wewe ukiwa ufurahike. Lakini yeye anaita wewe wa mgamba haye kwa ajili kafara kale, ijawe kulava ruksa mali, bado wewe wasononeka. Moyo wako bado uchepindile. Kwa hiyo kuja kuita yeye aita yeye kwa mtu wake tumaini. Hana ajari na sanati yose kwa ni. Awani kwa zambe mpaka kaita. Kwanza hakungibuwa shobe niyo tuku mali. Kwanza unambuli mwengo ulongire mbuli hiyo ni kuilimisha kidogo. Hai, kisabi. Kwa pande wa kuno ya nukugamba ni ya nisuwe, ya ni dini ya chidahire. Dini sipako usome Qur'ani, usome ulonge charabuma. Weva? Safi. Yani, chinaga mabani ya ni lazima chumabudu Mwenyezi Mungu. Jao, wakatujo, ndani mwala hamdu. Ndani mwajalani. Sipa kogwe perani ulonge charabu. Sio lazima alam tarakifa fa alarapuka. Yani kila buli no longa kuna buli baneva jambo dia na baba hadi kupinga na na dini basi yani ni sawa watu waendelee na hivyo hivyo vima. Yani yani hasa inaga ukamba ni wewe huma hudahire Qur'ani na wewe. Yani kuduka udahire mimi. Ndio maana kuduka udahire. Naduka. Assalamu alaykum walonga. Naduka, salamu alaikum, naronga, ashadu ala idaha, naronga, ashadu ala idaha. Hata chizigulo, naronga, babu nyao, arpagawe, mungu, Mwenyezi Mungu, hano, mungu kalemera, hano, mungu katogola. Mauluma, wala washabiki wa manya, ina yulo vino, ina, asugunada, tasugunada, mdani, mwemba, mwemba, na, unge charabu, naronga, kwa wate, wate, ifarabu, wenye, vera. Lakini neza kwa ulu osi wangumie kwa kutumia umakini ina ino mkatari kwa mnungu ino no ni niedi kwa mnungu basi ya ni kwa ulu osi wangumie na hakajari imu. Sasa. Sikubaliana na weye kwamba kama ukalonga bambuli yedi ya kumchumiza mtu niwewa kama kwamba mnungu hatogole. Kwa hiyo basi weye haina haja ukaule charabu na uite ugaluke arabi niko una ukaule yakae male kwamba walonga mbuli ya Mwenyezi Mungu ambao ya kureba vihie kuchumiza vedi. Okay, nachuwe mwembuli yetu. Irukusaino irukusaino na itarifa ino. Wewe yona vihiwe nafsi yako mana. Simone gonere miyechevu. Haa, kwa sababu, mbuli kamevu kwa lewe kuzibinda kale, kamevu zikie kwa sababu mekidogo na nikatanga nyikio, na kashindro kupanga. Kwa sababu, nekagaluka, wakulmana na mbuli za ajabu, ambao zikufana na tarifa. Mwazige lusa kama mwani, kama ya ani aombe za rusa. Nekagaluka kwa mfano, auga mwani. Yani fulani no na tarehe fulani, no na narusa ya mwenawe, sijui husi ya mamiyake mochi. Basi ya mimbulija ambu kalonga vya ni fulani, fulani, ambu fulani anama na tamu mina minitema ini, fulani anama mbuli tarehe fulani. Hausi na shibro kumanya ni husi ya mamiya kema, ni harusi ya mwanawe sikuda hakumanya mali. Hausi ijari ija mimbulija ya alongire vya, basi bae kwa ke ingalukira kama kalonga za rusa, alafu ni siku yose keza kugoke mamuli waitaka zukaza kuza kwa nyumbaro eko imabia ndaga mame kaitako mame fulani ukaza kumuza mbe ni siku nemesugabire mani pali umesugabire mefulani na mamuli sase haja wago wakwama we washindo kwele mferenu mekandombe za rusa au nakani hatari fe niskulia. Kwanza ineza kwamba fulani ana shughuli ya mami yake sijui ni husi bani yani bamoshe mwana wa kusongwa yani fulani ijanywe mwasimuira yeye akuruga mira tumu simuira hizi ya kwamba akuruga mira ke hata yeye ana haki maana hakuga anaweza ni tebi studio ya mgosi wangu linabula na mekasaidi ya nene wangu hakukulanga hivyo nale mwasimuira ya simuira hizi yeye nafsi yake aungo hakika kwa kama kuiva kwamba Chindedi haja ni husi ya mami yake au ni mesuna, akaula uhakika kwako. Maheni sio kulaga, wala tarifa. Iyo hei, mulimwe tarifa, wala kulaga. Hausea hawero na wako tarifa. Hausea ino no, katangwa mwesi mwero hausea. Katangwa mwesi mwero hausea. Mwesi mwero hausea. Ise pime vokunga wajine. Haa. Haa, rupangawe ya waverewe ya ni unahabari ya ni ayiwenyanu uno. Aicheno hewelo ujasijuu ya ni mamulia kea ni chisi indo. Hause marka ya ni manya, marka ya ni tarahie inabula. We ya ni unatumile simu, unanikumbo usa kwa sabu ya ni minadamu na hankazimiza.
Wewe sasa wakatuja kukulongo kugambira mzana via wewe yako. Wewe yako vipi? Kwikala hasa unaga usizwa kama ya via bado kama kukujulishwa baba na kusoro rusa baba via. Ila lillahi. Wewe ile rejo. Wewe takomkosha. Ukaka kumuza na mama ni. Nipani wewe tu nipani fuare katumia simu na kwikala mara wewe. Kwanza ni mtihani. Hasa rusa. Au nakasimula na mnyani. Kwanza ni mtihani. Mwenyezi Mungu anashitana mtihani mkono. Simulizi ya baina ya wewe na mie haikugaluka ruhusa kwa mtu mtuku wala na haikugaluka taarifa kwa mtu mtuku. Wewe je haikukuhusu na mwanu wagambiriza na wenye kwamba wenyewe kuikala kubahatika wewe ndani mwa nyumba ya mja uitakiwa mwa nyumba ama uimame mwa nyumba simulizi zisimulie wano wewe mzigo wake kukuhusu. Ngombe kwa mwani kama vitati au imame nyao ngosi au mbere wewe basi nyao ngambe kwamba ndugu yangu ha siku fulani nalombeza kuita kwa fulani. Yo kulombeza na ruksa kuno sichue mare. Hiyo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kila mtu ashege ya akara yake. Sio kwa maana namgambira maingu anane nehe mare. Namgambira fulani na lombeza ruksa Hamadi yanu netangwani tumbala kupuike kwa mbaga na nehe mare. Hapana. Hapana. Yani ija ni sawabu kukawla kumizo. Unabari, kuna habari ndo ndo ndo. Chukuzio na nutuma. Chukuingira kasana. Una habari ndodo ndodo chukuziona na utumwa lakini chengira kasana. Ni kama zino. Mie nafosa nene mga mkaza angu sikumdazi. Nono ni baina ya ye na mie sigemanya solution. Mkaza angu anafosa niyo niga angu suangu kumdazi. Mie nakaunga njamanyo vino na vino. Yani ya galuke inachinye mikati ya weye na ye. Kwanza ya mbahan hokuga bambu suangu ba. Ya bimbuli ya kemzami la zaidi. Sijui wanaga bambu suangu na ema ya nunguke tajiri bambuji. Kwanza ino wavera kutokuga bambu mbosi wangu. Yani ni mtihani zama. Yani Mwenyezi Mungu nae. Mungu nae unamga mkaza angu wa mbosi wangu. Yani ya galuka ni kafifu zaidi. Haluse yani ya pata mba pata jarnasa nanti. Wenye ncharabu wenye na walonga zaidi. Lakini ichinde dinicho. Kwamba lakini haluse vini vwekare. Mvere kumgamba mbosi wangu wabu wazamirwa. Nizombwire akutanga mebi ziraji yako. Mare akutangira mwana. Ujia akutangire mwana ya safulani. Ujia akutangire safulani ba. Kidogo ba ye karibu. Mana kakunga heshima ba. Nakutanga sahawa, samajuma. Yani kakunga heshima. E karibu ujia. Wamungamba hana au bandu latu. Hago mchachu. Yani au bandu latu. Wazana wea ho. Wajeni wea ho. Mwago mchachu. Hausa hekumanyi kana. Anejukumu mdani mwenye mbani. Ni mtihani watu na hausa kuzimu. Maka iyo ni habari kuhibwa. Hausa. Na unga kumanyamba ni idibui no. Mm-hmm. Idibui no. Ino. Yanzia hano mbere kani kwa sababu chikuta. Mm-hmm. Au tangu uko na chine isaane. Iyo uko idibui no. Kwaza mesi kwa shuwa umawo. Ivo. Mesi kwa shuwa umawo. Ala urahma itangwaja bubila. Sabu yu kulonga saza idibio mia. Ha. Okay. Namazi namba kwa. Sabu na keivaga mwana kore shuwa umawo. Ha. Atuka ni saza idibio. Na kunga aveno mesi kwa shuwa umawo. Wauna ye uwedi zaidi etangwaja bubilari. Etangwani? Ajaibu bilari. Ajaibu bilari. Ha. Na uwedi zaidi ni mchina msangazi. Yani kula masukuguliza wa nanako. En. Chindu chimwenga. Chukumugwa chimanyi. Ambao kati ya mvere na mgosi. Chikulu saswa ni heshima. Lazima chishimi yani. Alafu wanja chukuhishina wanao pia. Na wachishimu. Mvere, mugwa mshimu mgosi. Mgosi na mugwa mshimu mgosi. Lakini awavere wazama zino. Woba. Yani waona mgosi kwao. Sichindu. Zama zetu kuja. Waumi enanki kalanae. Mpaka kakufa. Sumu vira kumutanga. Mgosiwe. Nana nakitangwa baba Mahmedi. Simwe vire hata siku ni mwenga. Haka mutanga mze Mahmedi. Hata mze Mahmedi. Unabari unatangwa mze ni heshima fulani pia. Simwe vire haka mutanga mze Mahmedi. Hata siku hiyo ni mwenga. Inazidi ya nige amine haka mutanga baba ako. Leka haka mutanga baba ako. Aunatumwa niyo waita. Kukuda kumugamba. Hae baba wetangwa ukajenga ndae. Haa. Mwetangwa. Yani ni yeye tu lakini mwetangwa. Yani wamwinga uzito fulani. Hata siku ni mwenga si mwiviri. Ino kuitangwa fulani.
fulani ino si hata chicha ke fulani si virano sana yuko lakini sana ufafanuzi na maya lakini nkengele East Africa kuna nene manya kumbe ino kita kwa tate fulani ni ya sa sangaza kwa jiri baba yangu mie nakita kwa sangaza mze sangaza kumbe vya nanzi na da mwena mwena uja nakita kwa angaza hause sangaza jeni vondi kita na mwena ukumuza bado nani heshima tu wakita na mwena akengigu lakini haluse vino yu kukutanga saa ama hekubu ilu wabama ya ino ikongano ninyu gusa ino nadabuta razinu zose na kuza suali bwani kuga mambani yani mara badeka gelu kambu wani mtuja takugete safulani ni sawa safulani nafti yake ya guiwa safulani na kuga mbangishi mba tegereza veni na kuza suali bwani safulani ni sawa safulani ni paka mtuja anamana hasemi ya nivende kwa kasisola halu sisi na mwena mbae na anantagedishi kwanza kwa mie kwa haraka haraka hivyo ni kuona na hivyo ni nankeva hana umvereuja na kitangiru wazina dombosi kama sikose na mbosi uno na kitangiru wazina domvere sui na kitangiru wazina damwana ala tila hali na hagati yao na hana heshima uetangiru wa nona zina na mazina yao yano na yona na yakapishana kama sikosei na mini hivyo mi na mini kwamba mbosi uno na kitangirwa umvere male na kingigwa heshima yani kwa zina ambao nikugeuka ni karibu na heshima hivyo ni kula kwa Wazigula ni sikumanya lakini hangati yao na hangeuka na heshima hakitanga na fulani fulani na hakitanga na mani. Lakini hana zina maalumu na wachigambire wazee wenye wanaeva wadahile Wazigula zaidi wa mungachwe Wazigula chichi mamatira tumwesira lakini hana heshima na hawa tangana male fulani yani upande wa kuno kotate na wakati tangana abobo na abayo yani abo i abayo na wakati tangana hivyo kotate hausi kuno kwame amekuno kidogo ni nyingi lakini wanazi na pia na heshima kwenye Wazigula chenu kanya na idini hachukuita kwa mri umwe nga chaita soni mwetangwa soni mje hata ni mri umwe nga luve mnachibase hata kama uwe chenu hii mwafosa yani chaita ki mafumu mafumu kigura nigura kwa siku zane na chikoshe zina malu muda kuita ngerana kuno mae lakini na wachigambire hawazewenya Inshallah naona imadae tu hiyo acheka unga kufahama naona labda chaelewa leo wategerezaji wa Kumbusa TV na wasinyaji mpaka sijui yani imada jero chatala gale na niyo lakini naho galukani samahani kwa sababu kuna mbuli mwenga mara yani mtuja nilonga basi mtu hiyo nenga ni kalingwa yeye ama mtu hiyo na ama ni mtu na la sivyo male yani hanuba ho hetamba kubusa kubusa na ubani yani maana yake mkukumbu sana maka kuna mbuli ya nichukuda kukumbu sana basi ndani mwake mnagaluka mnopo nguvu basi yani mtu huyo na mwingira yani ndo kamrekebisha hano sawa hano kukefa kurekebishana ni kweli sana uliko na chikanga chiki chituhumiane maana na makanonga mie ama kantaja mie yani kama saivo na karibuni assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa billahi tawfiq